uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Sebona mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa mbese alimeisha subscribe, lakini pia kwa mbado kujia fanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa ni kufundisha kitu cha kufanya ili sendele kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Bwana, kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno mbali kwa chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Bwana, tunafahamu siku ya leo ni siku ambayo Dar es Salaam Young Africans wana mchezo zidi ya AC Lille Bamako Club kutokea pale nchini Mali. Sasa bwana, tumeona mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wakilizungumzia hili swala, ni kwamba walikuwa wakihitaji uwepo wa mchezaji Faisal Toto, na siku ya leo bwana Faisal ameweza kuweka wazi kabisa ya kwamba amerejea katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ameweza kuweka wazi kabisa ya kwamba wamemaliza tofauti na ameweza kuongezewa mshahara. Mimiweza nikasema jambo la Faisal kurejea katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans ni jambo la heri sana, kwa kuwa Faisal ni mmoja ya mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka, lakini pia mmoja ya mchezaji pendwa na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Bwana, mimi nikukumbushe tu ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani, make sure unabonyeza neno mbali kwa chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itasokea alama ya kengele utaminye ili kujihakishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.